Basi leo tutaenda kujifunza ni jinsi gani unaweza kuweka fingerprint katika WhatsApp yako. Cha kwanza kabisa, utawasha data. Ukishawasha data, utaingia kwenye application yako ya WhatsApp. Kwa mimi hapa nishaweka fingerprint, kwa hiyo nikijaribu hapa, nikijaribisha vidole vingine huwa inagoma. Jaribisha vidole vingine inagoma kabisa. Lakini nikiweka kidole ambacho mimi ndicho weka kwenye fingerprint, WhatsApp yangu inafunguka kama hivyo. Basi kwanza kabisa, ili uweze kuweka fingerprint katika WhatsApp yako, utaingia hapa juu. Utagusa hapa juu kwenye vidoti vitatu, kisha utaingia setting, kisha utaingia sehemu ya pili ya account, kisha utagusa sehemu ya kwanza ya privacy, kisha utashuka chini moja kwa moja hadi kwenye fingerprint lock, kisha utagusa hiki kidude hapa. Haka hapa kinaonekana kama yani kimefungwa, maana utakigusa hapo. Sasa ukikigusa itakuletea, maana unatakiwa uweke kidole kwenye fingerprint. Utaegesha kidole chako cha kidole chochote tu nacho utakachoamua wewe mwenyewe. Utaweka kidole tu hivi cha kutafunguka, kisha utaseti sehemu ya kwanza kabisa hii. Kwa WhatsApp yako tayari ushakuwa umeweka fingerprint. Maanake nikitoka hivi nikiingia, siwezi kuingia bila kuweka kidole hapa, ni fingerprint.